awali nilikuwa nimecheka Unajua shida ya mtaa kama hizi, dress code yenyewe saa zingine pia inakuuza tu. Dress code no mabile. Buda. Mimi nakwambia ba. Dress code kwa kutoka Mengara boss. Basi uko kutoka Mengara dress code pasi. Ini. There's a newbie over here. Bye alafu kwanza design nyingine. Fuzi kabisa. Leo ningetafuta ile imeparara. Ndio ndio tu hapo. Nagashi. Kenda tu hivi na huko. Hii pande nyingine si chini. Pande hivi. Hili safi. Hii biro tena, hiyo biro tu. Pale mbele. Pale mbele. Ataka Dubai. Ni hapa hapo. Ni hapa. Kwani nasema mbele wapi? Wapi hapa? Si hapa. Nasema hapa. Wako unasikia mbele wapi? Nasema mbele hapo. Nikifanya hivyo si nasema ni hapa mbele. Sasa juni hiyo base ya kupanda ilikuwa ngapo bado. Base ya kupanda nini ilikuwa ngapo? Can't do all that shit. Sai. But in like in real. Not even kwa hiyo mpaka hau. Whatever, man. Nado maua king'ong'o ni kieni. Na kule ni wapi? Kule ni Game Rock. Wewe kosa kujua. Umefungwa mara ngapi by the way? Ni kuuliza nauliza. Vile matreki tunaona huko. Ndo wanaenda hapa kwa hivi kwa nini? Nakutaka hadi kufungua nini? Sasa kwani huyu bwana anajaribu kufuatia hilo jambo. Jana nikofia isema for the longest time kuna kama kufungua na kupata hapo kwa nini hapo sasa vile kuna ufala sasa hiyo ndio sawa.
So, yenye nilikuwa nimecheki na ikisema nitacheki hiyo ananyuki. Unacheki hiyo base ilikuwa Jamani. hiyo base ilikuwa kwa Curio. Au Muporo. Hapo Curio. Nilikuwa napitia hapo. Every day. Umefanya nini? Oya, wacheza macho buda. Hiyo mta. Kaanza kuuliza maswali na shida ni hivyo umesema. Raia ni wengi wako hiyo mtaa. Wameniniwa wakiwa wengi hapo. Hapo hivyo. So, kuna hiyo yangu imeparara vizuri. Bag ndo kupea na inadai Who is my bag? ile extreme. Oi, utafika? Utaendea places safe kwa jela. Mimi I value safe over nini. Paka jazz hobi na nini? You value safety over what? Nini ya?